by a court order. Kurejelea taarifa hapo awali ni kwamba wimbi la mkanganyiko limeibuka huku wanachama wa muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu hapa nchini KUSU wakijiondoa kwenye mgomo wa wafanyikazi wa vyuo vikuu licha ya kuwa walitoa tangazo la mgomo wa pamoja. Mgomo wao unaendelea huku viongozi wa muungano wakisema wako tayari kujadili utekelezaji mkataba wa maelewano. Hali ya sitofahamu imeshuhudiwa baada ya wanachama wa KUSU kujiondoa kwenye mgomo wa wafanyikazi wa vyuo vikuu licha ya kutoa tangazo la mgomo. Wahadhiri wa vyuo vikuu wakianza mgomo wao wakipinga kushindwa kwa serikali kutekeleza makubaliano ya kurejea kazini yaliyofikiwa na muungano wa kamati ya wizara mwezi uliopita. There's no way we will sit and figures are dropped on us which figures do not translate to the 7%, 10% and 4% automatic annual increment. Solution is just one: the government to implement what the union has agreed with them. That's all. We are not demanding anything more. Wakati huo huo, muungano umeonyesha utayari wa kujadiliana kuhusu utekelezaji wa awamu ya makubaliano ya kurejea kazini, ukitafuta ushirikiano licha ya maandamano yanayoendelea kuhusu ahadi ambazo bado hazijatimizwa. The callers will give them a proposal how to implement in phases. Malalamiko yao yanajumuisha utekelezaji wa makataba ya maelewano wa mwaka 2021 hadi mwaka 2025 na usawa katika marupurupu, masuala yanayochukuliwa kama muhimu kwa malipo ya haki na mazingira bora ya kazi. Like a commuter allowance, where here in the Nkemadi we are paid 6,100 and something. Well, the best paying university for commuter allowance is paying over 30,000. Anne Musungu, KTN News, Nairobi. For the union.